Habari za wakati huu mtazamaji wa ZTV, na karibu tuzungumze na tuyachakate yale yote yanayoendelea kujili katika ulimwengu wa soka la kimichezo. Kama ikiwa ni mara yako ya kwanza unaungana nasi, basi nakusitu kusubscribe sasa ZTV kwa ajili ya kupata update zaidi za michezo kutokea kwenye channel yako namba moja kabisa inayokusogezea habari hizi za michezo. Kwa hiyo subscribe, bonyeza neno lililoandikwa kabisa subscribe. Ukibonyeza hapo utakuwa umetisha zaidi, utakuwa wa kwanza kabisa kupata update hizi za michezo muda wote. Na mchambuzi kutokea pale Crown FM katika kipindi cha Crown Sport, Hans Raphael, yeye ameandika katika ukurasa wake wa Instagram kwamba dili bado halijakamilika hadi sasa ameandika kwamba dili bado halijakamilika hadi sasa, ila ikumbukwe beki wakati wa Stade Marine Ismaila Simpara mwenye umri wa miaka 27 yuko juu kwenye orodha ya wachezaji wanaohitajika na Simba Januari hii. Ameandika hivyo mchambuzi huyu Hans Raphael kutokea pale Crown Sport. Na ifahamu historia kwa ufupi kabisa kuhusiana na mchezaji huyo wa Stade Marine, ni mchezaji gani, lakini anacheza katika nafasi gani na yupo nchi gani huyo mchezaji. Ismaila Simpara ni mchezaji wa soka raia wa Mali anayekipiga katika nafasi ya beki wakati. Anajulikana kwa uimara wake mkubwa, nguvu ya mwili, uwezo wa kushindana mipira ya juu na uongozi ndani ya safu ya ulinzi. Simpara alianza kujijengea jina katika soka la Afrika Magharibi akiwa nchini Mali, ambako alicheza kwa klabu ya Stade Marine de Bamako, moja ya klabu kubwa na zenye historia nchini humo. Akiwa Stade Marine alionyesha kiwango bora kwenye mashindano ya ndani na ya kimataifa, hali ilimfanya kuwa miongoni mwa mabeki wanaoheshimika katika ligi ya Mali. Kwa upande wa timu ya taifa, Ismaila Simpara aliwahi kuitumikia timu ya taifa ya Mali akiwakilisha nchi yake katika mashindano mbalimbali ya kimataifa, jambo liliongeza uzoefu wake na kumpa heshima kubwa barani Afrika. Na ifikapo mwezi wa kwanza Januari 2026, mchezaji huyu Simpara atachukuliwa hatua mpya katika kitaaluma yake ya soka kwa kujiunga na klabu ya Simba Sports Club kutokea hapa Tanzania, klabu kubwa yenye mafanikio makubwa Afrika Mashariki. Ujio wake Simba ulilenga kuimarisha safu ya ulinzi kwa klabu hiyo katika mashindano ya ndani na nje ya kimataifa. Lakini pia kwa ujumla, Ismaila Simpara ni beki mwenye uzoefu wa kimataifa, mwenye nidhamu ya juu ya uchezaji, lakini pia ana uwezo wa kusoma mchezo vizuri na ni msaada mkubwa katika mipira ya juu, mabeki wakati. Na mashabiki wa Simba wanatarajia kuwa nguzo muhimu katika ulinzi wa timu hiyo na kuichangia mafanikio makubwa ya timu hiyo ya Simba Sports Club. Na kama nilivyokuambia kwamba mchezaji huyu ni mchezaji hatari sana. Simba akifanikiwa kumpata, basi watafanikisha katika timu yao hiyo kuendelea kufanya vizuri katika mashindano hasa ya kimataifa. Ni mashindano makubwa kabisa barani Afrika. Kwa hiyo endelea kufuatilia tu ZTV kwa habari zaidi za michezo. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Ili uweze kabisa kupata update hizi, lazima uwashe alama ya notification ili uwe wa kwanza kabisa kupata habari hizi za michezo. Na kama nilivyokuambia, mchambuzi huyu Hans Raphael amekwambia dili bado halijakamilika, lakini mchezaji huyu yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao wanahitajika na klabu ya Simba kusajiliwa kuelekea Januari 2026. Zimesalia siku chache tu kuelekea kwenye dirisha dogo kufunguliwa, na baadhi ya wachezaji tayari mikataba yao ishawekwa mezani kwa ajili ya kusajiliwa kuelekea hapo Januari tu, kuikatiki kwa ajili ya kutumikia vilabu hivyo. Wewe unatamani nani atoke katika klabu yako? Nani aingie? Je, usajili uliopita ulikukosha kwa namna gani? Usajili mkubwa uliofanyika ama haujakukosha? Na kuelekea dirisha dogo la usajili, unatamani timu yako itulize akili ama iwache wale wachezaji na kuwatumia kwenye kumalizia msimu huu wa mwaka 2025 ama wasajiliwe wachezaji wengine? Toa maoni yako hapo, lakini usisahau kushare kwa marafiki, ndugu, jamaa wote. Share channel hii kwa ajili ya kufahamu nini hasa kinaendelea kwenye ulimwengu wa soka la kimichezo la Tanzania, Tanzania bara. Hapa nikizungumzia Simba, Yanga, ndio vilabu ambavyo vikubwa kwenye ligi yetu hii ya Tanzania.
Kwa hiyo nikutakia siku njema na endelea karibu kukaa na Zedi TV kwa sababu inakufikishia wewe habari zaidi za michezo, na punde si punde utapata kufahamu dili hili limefikia vipi kwa upande wa klabu ya Simba, mwafaka wake upoje. Yote utayapata kupitia Zedi TV.